Munene, nimetoka hapa afu marathon ya Embu ni mimi nimepepa. Kozi ilikuwa sawa isipokuwa ilikuwa na kilomita kidogo kidogo. Na njoo ilikuwa kali. So nimepepa marathon ya leo. Nimeshinda marathon nyingine kama Bristol UK, Messi na afu nyingine Madrid kwa Spain, Santa Pora hata hii kwa Spain. Twitter wangu nilikuwa Austria, Vienna, nimeshinda afu marathon nyingine huko. Na nimeshinda mbio zingine mingi mingi, Meru. Mimi nashindanga 15K kwa Imens, South. Na ninatrenia huko juu, Embu North. Hali inaitwa Kagumore. Embu North, Kagumore, Kurimare. Hiyo ni home ground. Na vision yangu ni kita, hiyo nimetarget kukimbia waru. Nikimisha kukimbia waru. Na naomba Mungu niweze kusaidia vijana wengine wako na talent, wako nyuma yangu, nitawasaidia.